wabunge wa national government. Tuanze na Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino. Ashe. Asanteni sana. Baba Raila Molo Dinga, the fifth president of the Republic of Kenya. Itifaki zote zimezingatiwa. Kwa wa Kenya mpo. Vijana ria. Vijana ra. Warembo ha. Wamama mwe. Wazee tibim. Kajiado tialala. Niko tuna jambo moja. Sisi mara kwa mara tumeambiwa ya kwamba tutatolewa chini. Sini kweli?